face to face mapping it. Colonel. It's J.Budo. So juzi nilikuwa naumia, jana pia nilikuwa naumia, leo nazidi kuumia huku nikijurumia, na nikishindwa kaa kesho nchi yangu itanihudumia. So ukisikia sauti solo amekushia sura yako ni mzuri mama, hivyo basi usisahau tuko pabaya kuliko jana. Mama alinisho, mtoto soma serikali itakupea kazi. Mimi nishasoma lakini niko pabaya kuliko kijakazi. Sijui nirudi nyumbani niwaambie nimesoma sina mali, ama niwaambie asante juu ya kunifikisha mbali, mbali ambayo mpaka wa leo sioni haki. Nimechoka kusikia sili silali ndo nipate kazi, lali tunajua uko kwa hiyo kazi hadi juu mkona mali. Nikiwa mtoi nilisikia jagu akisema maskini atazidi kuwa maskini na tajiri atajirike zaidi. Mimi niko na niufala na niupuzi, sendo nimekuja kugundua kumbe ni ujanja na ni ujuzi. So acheni kutuchocha na kemikali za marangi huku mkitujenge nchi yetu na mabati. Ujejiuliza ikenye kijachomeka utaenda wapi? Najua ujitaka kujali lakini juu umejua mista kia santi. Mimi nataka kila mse ajue kupaka nchi yake rangi. Si tunafikiria venye tutalika wanati, lakini juu nyinyi wa 1930s mnataka tutukate mashoti kati. Unataka kunisho venye weni mulafi, ukiniomba kura in the name of hero tutaye kalami, na nikikuja ofisini jibu ni lile lile, mheshimiwa ako mahali fulani. Na pale nyumbani si tumejibandika, si ni upendo, amani na kujali, lakini ndani yetu sisi tunaishi kiulami. Mimi niko na familia na watoto wawili, na sijui kanda na wiri nikiendelea kuwa shabiki wa hizi Kenya mbili. Nasikia niame Kenya nienda kabisa, lakini tena najicheza juu ile design napenda watu wa meme memes whichever, siwezi enda. So we kijana zidi kujikaza juu kesho unaweza pata una maana. Isaki adifikia gava, inataka ifikia baba no msho. Ningejua kura yangu ingekosa maana. Mi nimechoka kuwa freedom fighter, so welcome kawe ni freedom lighter. Tuzidi kuchora what is right aju, sijui 2030 tutachapia watoi wetu. Ni viongozi wetu walikuwa wajanja, ama ni sisi tulikuwa mafala. So inshallah kawe ni mjanja, na mashallah kaunajua cha kufanya.